Mama Sele mimi wanao, yani mimi ninachosema ni kwamba sitaki ujinga. Mimi akija hapa namvunja miguu. Haiwezekani kunichukulia mimi kama mtoto mdogo. Huh? Mimi sipendi dharau kabisa. Sitaki mchezo na watoto. Mtoto nimemzaa mwenyewe, analeta mambo kijinga. Mimi nampiga fimbo hii, fimbo yote namuishia mwilini, acha jione mjana. Huh? Mama! Mama! Hey! Jo! Wewe sasa mimi sinakuita? Mama nimekuta hela hii hapa. Umekuta hela? Nimekuta kweni kwa natembea hivi, nikajikwa nikaanguka chini, nikaona mbele hivi kitu chekundu hivi. Nikaona wewe hata nikakiangalia nini? Nikakuta msimbazi huyu hapa. He, emlete tuone mwanangu. Sasa mimi sina mbele baba. Hii nampa baba. Nampa baba kwa sababu baba yeye ndo ana mifugo. Nikikupa hiyo kwenye roho. Baibu kwa namna hata mifugo taeka wapi? He. Nampa baba. Baba ndo ana mifugo. Sele, njoo mwanangu. Haya. Huh? Hii hapa baba. Mwokota kweli? Nimeokota hiyo. Wapi? Nimekuta kule bondeni kule. Nilikuwa nacheza nikaona kitu chekundu hivi nikakikimbilia. Nilipo kikimbilia basi nilipo kishika nikaangalia mwanangu msimbazi. Mama Sele, hapa tumezaa. Hey. Kama kuzaa, yani kupata mtoto ana faida. Huyo hapa mwanangu. Safi. Mwanangu mjanja. Lakini Sele, mimi baba yako ujue. Umeokota kweli? Ndiyo, baba hajawahi kudanganyagwa. Baba yoyote hajawahi kudanganywa. Mimi nakwambia kweli, nilivyookota basi nikaangalia kuna huko. Nakwambia hamna mtu. Sasa usema nimemwona mtu labda akaangusha sijui nini. Hakuna mtu yoyote. Basi sawa. Sawa eh. Sasa sikiliza, umesikia? Mama Sele, unajua hapa ni bagi na 500. Hata ni kwa sijui usiku itakuwaje hapa. Yaani niko nazo usiku tunakula nini? Sikiliza hii kanunulie voucher 500. Sawa? Si unajua mtandao unaotumia? Naujua. Haya, kimbia faster. Baba nipe 5. Si unaniamini? Sasa hivi na wewe. Faster mwanangu. Haya. Na hiyo fimbo ni Ndiyata oda ya kuku hapa leo kuna 10,000 kamaingia. Halo. Naam kaboma. Mambo vipi kaka? Safi kwema. Kwema, sasa nikaangie kuku wa kienyeji nusu. Kuku wa kienyeji, yani mchopeke kwenye mafuta tu atakuja kuungwa huku na mchuzi na nini ili aliwe na wali usiku. Sawa. Umesema ngapi mkoa wangapi? Kuku nusu. Tupo familia yangu tu. Tunataka tule kuku leo. Sawa kama wasi sasa hivi sio chako cha kwa sasa. Haya. Na haya sawa sana. Haya basi sawa. Haya. Wewe mtoto ni gela yangu. Huh? Za size kwanza. Salama, vipi? Poa. Mtoto gani kachukua lako? Wewe. Naomba hela yangu niondoke. Wewe mwanangu nimemtuma vocha chukua lako, achukua saa ngapi? Aipate wapi hela yako? Huh? Wewe. Mimi mwanangu sio mwizi. Sio mwizi kabisa. Usije ukamsingizia mwanangu. Ninamjua mwenyewe mtoto. Sele. Eti Sele. Sele. Kata. Huh? Wewe tu umechukua lao mama? Baba.
wewe ni baba yangu. Na kama ulivyonifundisha, siwezi kwenda kinyume na wewe. Na siwezi nikakupinga baba yangu. Na kama ulivyonifundisha, uongo ni dhambi. Na kweli. Dada. Hela yako anayo baba. Si ndio ile 10,000? Ndio. Anao baba nilimpa. Ligi. Mbe ni 10,000. Sasa huyo hajasema kama ni 10,000 mwenye amekota ya mtu. Mbona hujaniambia mapema hicho wewe? Umeshindwa kuniambia baba bwana mimi hela nimeokota ya mtu, mtu mwenye alikuwa yuko mbele yangu mimi nimeokota tu bahati mbaya baba aliniona. Sema baba. Baba nikwambie kitu. Tunajua bwana hivi ukiokota kitu kama baba familia imekaa kitapeli tapeli. Yaani di wewe mtoto anaokota alafu unaanza kukana, unabisha kitu gani? Unamfundisha mtoto tabia mbaya. Hi. Baba tu umempa kweli na wewe. Baba. Hi. Sasa tu anipitia huko. Napita huko. Ndio si nipita huko. Sasa napita huko. Natembea tembea jeza ikaokota hela nyingine. Huko si kwa 10,000. Sasa hivi tuongezeka double itakuwa 20,000. Tulia niende baba. Wewe asubuhi umelamba sukari na kuangalia kwa jicho langu na lamba sukari ya ndani na unajua ndani hakuna sukari. Mbona?